Tunaendelea mbele ndugu mtazamaji, na tayari tumeshaungana na mgeni wetu Mr. Joseph Muhoozi. Huyu ni afisa uhusiano mwandamizi, na mada mezani ni umuhimu wa wazazi kuwapeleka vijana wao kwenye mafunzo ya amali, lakini ni umuhimu wa wao vijana kupata haya mafunzo ya amali. Karibu sana mgeni wetu. Asante sana. Karibu sana studio. Itambulishe vizuri kwanza. Kama ulivyosema, mimi naitwa Joseph Muhoozi. Mimi ni afisa uhusiano kwa umma mwandamizi wa taasisi inaitwa PPRA, taasisi ya serikali. PPRA maana yake ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Hii ni taasisi ambayo inashughulika na masuala ya tenda za serikali, ambayo kila Mtanzania sasa hivi anatakiwa apate pesa. Yaani sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tenda za serikali zinapatwa na kila Mtanzania. Tunawafundisha watoto wetu huko shuleni na wapi, tunataka baadaye wakimaliza wakutane na fursa ziko tayari. Sio tena kwa kuwa ule pale tayari mzazi wake uko kwenye system, basi tenda zinapita wenyewe kwa wenyewe huko. Mtu aliyekuwa kibaiwa huko maisha yake ya chini, mama yake mkulima, baba yake mkulima, hakuna anemjua huku juu, anatia connection, amna wa kumshika mkono aweze kupata ile tenda. Sasa hivi mambo ya foji na ngai hayataki. Nyinyi mpo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye hana mjomba serikalini, hana shangazi serikalini, na yeye hapate fursa kuna namna moja ama nyingine. Ndio umetisha sana. Lakini mwanne, kabla hujapata tenda, na ndio maana tuna mada hii leo, lazima uwe na ujuzi fulani. Naam. Una biashara yako fulani, una huduma yako fulani umeianzisha, ndio unaenda kuomba tenda. Sasa hali ikoje huko mtaani kwa huo ujuzi na hivyo vikundi ambavyo hawa mabwana wanavitegemea kuja kuhakikisha wanapata hizo tenda? Hali ikoje mtaani? Je, tunao vijana wa Tanzania ambao wamepata ujuzi mwingi na competition kwamba kiasi kwamba mna maombi mengi paka yani hali ilivyo? Unajua kuna wakati nirudi niwasikia mnaongea topic ya maamuzi magumu. Ni maamuzi nadhani. Hali ilivyo ni kwamba fursa ni nyingi kuliko watu, ila watu wanaotafuta fursa pia ni wengi kuliko unavyoweza kufikiria. Hawajui labda kama hizi fursa zipo, lakini nikwambie fursa ni nyingi kuliko idadi ya watu ambao sasa hivi wameshazichangamkia kwa sasa. Kwa mfano, tunafuatilia sana ya masuala ya mafunzo. Tumekuwa tunawafuatilia wenzetu wa VETA ambao ndio ni mojawapo ya hizo na nina taasisi nyingine ambazo zinatengeneza hawa watu ambao wanafanya nini, wanafundisha haya mafunzo ya amali, ili waweze kukonektiwa. Wakimaliza haya mafunzo wanaenda wapi? Ili tuwavutie wengine huko nyumbani. Unajua nyumbani, kama wewe mzazi ukiona kuna mtoto wa jirani alienda taasisi fulani akajifunza mafunzo ya amali, afu baadaye akapata kitu fulani, utamhamasisha mwenzako pia kwamba fulani alifanya hivi. Bado ile hali ya mafunzo haya hayajawa makubwa sana mtaani. Lakini ndio hapo nataka nikukatishe, ndio mada yetu mezani tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa wazazi kutambua kutambua kuwapa watoto wao ama mabinti zao mafunzo ya amali. Mtoto umemfundisha kamaliza sekondari, kamaliza chuo, lakini mwisho wa siku katika kipindi chote hicho ambacho anasoma hakuna ujuzi wote ambao anao, hakuna mafunzo yote ya amali ambayo anayatambua. Nikupe mfano mzuri sana. Sasa wazazi wanafahamu, kwanza tuanzie hapo, wazazi wanatambua umuhimu wa kuwapeleka watoto wao kwenye hayo mafunzo ya amali? Yes. Hicho kitu ambacho unaweza kukiangalia ni kwamba bado uelewa wa wazazi ni mdogo sana kwenye mafunzo ya amali. Bado kuna baadhi ya watu wanaamini mtu anayepelekwa kule ni mtu ambaye alishindwa kwenye level fulani. Lakini uhalisia ni wale wachache ambao wameshaanza kupata faida kutokana na hayo mafunzo ya amali, ndio wanatakiwa washare pia hiyo experience, na sisi pia tunaofahamu tushare huo ujuzi au uzoefu wa wale ambao tayari wameshapata nini, wameshapata matokeo. Kwa mfano, kuna kikundi kimoja cha wanajiita nadhani jina kama la kipindi chenu, Dadas watu wako Arusha. Ni kikundi cha wasichana wadogo ambao baada ya kumaliza chuo walienda kupata mafunzo ya amali ya masuala ya utengenezaji wa ukarabati wa barabara. VETA wanatoa hicho kitu. Wakapewa mafunzo kwa muda kidogo, wakaenda wakapata certificate yao pale sehemu inaitwa CRB, ni taasisi nyingine ambayo itakucertify kwamba sasa wewe unaweza kufanya angalau kuziba viraka barabarani na nini. Wakarudi wakajiunga, wakatafuta tenda za serikali. Tenda ambazo wanazipata milioni 300, milioni 400. Sasa yametokana na nini? Na yale mafunzo ya amali walioyapata.
Kuna watu ambao wanafanya catering. Hayo ni mafunzo pia yanafundishwa masuala ya chakula. Bado watu hawaamini katika hicho kwa sababu wanakifanya kile bado ya kimtaani. Lakini taasisi zote za serikali unazoziona hawanunui chakula kwenda gengeni. Wote wanakaa wanatangaza watu wafanye nini? Wajalete chakula. Kwa kama umefundishwa vizuri mapishi, alafu wewe ukaja ukatoboa tunasema. Ukapata tenda kwenye maserikalini huko, ukapata mataasisi ya serikali ukayalisha, kesho mimi pia na mwanangu nitakuwa mfano kwa wazazi. Kwa wazazi bado wengine hawajatambua kwamba hii ni fursa kubwa zaidi. Kuna wakati tulisema kwamba nisikia serikali inasema kwamba watu wakimaliza chuo kikuu wakasome tena VETA. Ikawa kama utani fulani, watu wakawa wanasema maliza chuo kikuu unasoma VETA. Lakini walipicture vibaya. Ndio wanasema uelewa ulikuwa bado ni mdogo. Ukimaliza chuo kikuu, labda mimi nimesoma mambo yangu ya journalism, nimaliza chuo kikuu, lakini kuna namna nataka pia nifanye masuala ya chakula. Kwa nini nisiende nikapate kozi yangu ya miezi 6 pale ya mafunzo ya mali, nikimaliza niingie mtaani, nitafute nini? Tenda. Naweza nikapata tenda za private, lakini tenda za serikali ni nyingi sana, ambazo kigezo kimoja wapo kinaweza kikawa ni hicho. Nikamalizana na masuala ya leseni za bwana afya na nani, nikapata tenda, nikatengeneza mamilioni, nikaajiri wenzangu, tukazidi kukimbia. Umeona? Kwa umuhimu wa haya mafunzo ya amali ni mkubwa. Ukiangalia vyuo vinavyotema vyuo vikuu, angalia na vyuo vya kati. Vyuo vya kati kidogo bado yale mafunzo ya amali bado watu mwitiko ni mchache kuliko vyuo vikuu. Imagine. Sasa tunazalisha mabosi wengi kuliko watendaji wengi. Tunakuja kutengeneza bomu. Kwa hiyo ndio maana serikali imetengeneza mtazamo fulani kwamba hawa watendaji wanaozalishwa kupitia mafunzo ya amali wanaenda wapi? Imewatengenezea fursa za matrilioni ya fedha ambazo ziko mezani zikiwasubiria wao. Miongoni mwa mafunzo ya amali ambayo watu tunapaswa tuyatambue, tumezoea tu kutengeneza sabuni, lakini hapo umenipa mpya ya mimi hao Arusha tu kuziba viraka, kitu ambacho mtu umaji huwezi kufikiria. Hebu tudadavulie miongoni mwa mafunzo ya amali ambayo watu hatuyajui, unapaswa ukajifunze na hela kwa kweli. Sasa nikueleza kitu kimoja na kwa mifano halisi, kwa experience ambayo mimi nayo mtaani. Na vizuri mimi nafanya hizi testimonials, sema ushuhuda wa watu ambao tayari wameshapata haya mafunzo. Nitakupa mfano. Juzi nilienda kwenye kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Kibwe, kiko Dodoma. Hicho kijiji kuna vijana ambao wamejifunza mafunzo ya amali ya kuranda mbao. Wao wameanza wakaja kuomba tenda za serikali kupitia dirisha tunaita makundi maalum. Kuna dirisha la vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu limetengwa, yani kuna tenda zao zimetengwa kwa ajili ya wao kupitia mfumo wa NeST ambao watu wengi wanaufahamu. Wale watu walivyomaliza mafunzo wakapata kazi ya kutengeneza madawati ya shule za huko, kwa sababu hiyo halmashauri ni kubwa. Walipata tenda za milioni 164 kijijini. Sasa unaona moja kati ya hiyo unaweza kaichukulia poa hali ya kuranda mbao, lakini wanatenda 164. Hao wewe fundi seremala tu wewe. Sasa hao wameanzisha biashara nyingine ya mgahawa na biashara ya stationery kupitia mafunzo waliyopata, kupitia tenda walizozipata, kupitia dirisha la makundi maalum ambalo kazi yake ni kidogo. Tumkiwa na mafunzo ya amali, mnaunda kikundi chenu cha watu 5 au 20, mnajisajili halmashauri, mnakuwa kikundi. Unajua vile vikundi ambavyo mnafanya. Kisha mnaenda mnaandikishwa kama kikundi maalum, mnaomba tenda kupitia mfumo wa NeST. Mnapata hela zenu. Alafu hela zenu haziunganishwi na makampuni. Ni nyie tu kikundi, kama najua kina mama mko vizuri sana kutengeneza vikundi. Hii tu kikundi cha kina mama ambacho tunajiunga kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Tukibadilisha tukikawa cha biashara, ni mamilioni ya fedha tunaweza kupata. Tunasema kwenye serikalini sasa hizi kuna bajeti ya zaidi ya trilioni 5. Trilioni 5 ambayo imetengwa kwa watu ambao watapitia huo mlongo tunaoongelea hapa. Kwamba ukapata mafunzo ya amali, kwa mfano mmoja wenu au mmoja wenu tu kwenye hicho kikundi akiwa anajua hicho kitu, tayari unaweza mkapata tenda za serikali. Sasa nimeongelea kuhusu kuranda mbao kama mfano mdogo. Naongelea kuhusu chakula. Kuna kikundi cha wanawake kinaitwa Kazi Iendelee. Kimepata tenda, nakumbuka na mwana tenda moja hapo milioni 300. Ana supply chakula katika ofisi za kanda karibu 5. Na ni kikundi maalum. Kwa sababu kikundi maalum watu wengine wanachukulia kama udhaifu. Yaani ukiita kikundi maalum, hapana. Hawa ni watu ambao wamekosa tu na opportunity ambayo tumepata mimi na wewe. Kuna watu ambao wanafanya makundi maalum, tumesoma nao chuo kimoja. Nimekutana nao hata hapa East Africa. Unaona mimi na wewe tumesoma chuo kimoja. Leo mimi ni afisa habari mwandamizi wa PPRA, afisa mahusiano mwandamizi. Wewe ni producer wa East Africa. Yule ni kila mtu ana opportunity yake. Lakini kuna wenzetu hawana opportunity. Wakipata mafunzo kidogo tu ya kitu fulani,
wana opportunity nyingine ya kuitwa kutengewa tenda ili kesho na kesho kutwa watu wana pesa. Ni kozi nyingine ni ipi ambayo mwananchi tu wa kawaida anaweza akaenda kusomea ukiacha hiyo kuranda mbao na nyinginezo ambazo ni zile unique? Ukiacha kuranda mbao, chakula, simesema kwa chakula. Unique. Kama hiyo mtu kuziba viraka barabarani, mtu hujawahi kuishi. Sasa kuna tenda nyingine tunasema ni technical. Tenda zingine tunasema hizi ni technical sana mpaka mtu akajifunze. Na kuna tenda nyingine ziko tu za kawaida. Mfano, kuna kozi za mazingira. So unajua kuna kozi ambazo ni fundi nani amali, gardeners. Ushaona watu wanafanya gardeners. Sasa ukiona taasisi za serikali zinapendeza, zinang'aa, hawana wafanyakazi wa garden. Hamna mtu anaajiriwa serikali kufanya garden, hayupo huyo mtu. Kwa wewe kwa kuwa uko mtaani, unaona ile taasisi ya serikali inaanza kutengeneza jengo, garden ni ya kwako wewe. Na wakishaweka garden, wanatunzaje ile garden? Hamna wafanyakazi wa serikali ambao kazi yao ni kutunza garden. Hawapo. Kufikiria kwa kuwa umejifunza vile vikundi, umetengeneza kikundi, unaweza kupata tenda ya kulinda hiyo bustani, ambapo ni fedha nyingi sana. Kwa mfano, kuna hicho kikundi nakwambia tumekipa tenda ya kusimamia miti iliyopandwa 1000 kwa kipindi cha mwaka mzima, kuangalia umeshapanda miti asena kuwa vipi. Serikali haina watu wakwenda wakae waache kazi huku ofisini, maafisa wakae pale na kumwagilia maua, wanaangalia miti, hamna. Lakini opportunity ambao walioko nje wametengeneza kikundi chao ambacho wamepata utaalamu wa mazingira kupitia NEMKI au taasisi nyingine, wamepata mafunzo ya mali, wamepata tenda ya mamilioni pia kwao, wamepata faida. Umeona sasa? Ni kitu ambacho inabidi kufunguana tu macho kufahamu kwamba opportunities au fursa ziko nyingi sana, na kuna watu ambao kwa mfano kuna watu wanashona, wakina mama wanashona, tunawaona wanajirekodi, wanatuweka TikTok. Kuna watu tunawaangalia wanasema, yani huyu anavyoshona hajui tu kwamba serikali inataka hicho kitu. Soma tunavaga t-shirt kama za serikali 77 tunajaa wote. Serikali kwani ina sehemu ya kuprint, haina vitenge siku ya wanawake duniani. Wewe unavoshona zile na nini, ndio maana nimesema kuhusu kushona. Kuna mtu aliwahi kupewa hizi, unatengeneza hizi mashine za kushona sijui vitu. Hayo yote lazima upate mafunzo ya fundi cherehani. Sasa hayo mavazi nani anapata? Kuna taasisi kama kwa mfano Benki Kuu ya Tanzania wana utaratibu wa kushona suti kama uniform. Kuna taasisi nyingine pia zinashona na anawashonea. Wewe ambao ulipata mafunzo ya ushonaji, tenda ndio hii hapo ya kwako, na inatangazwa kwenye mfumo wa NeST. Ulikokaa kokote Tanzania, ukiingia kujisajili kwenye mfumo, unaomba wewe una mafunzo, ni vigezo tu fulani ambavyo unapitia. Leo ukija kwenye dada unaongea, umebadilika kutoka maisha yako fulani kwenda kwenye maisha mengine. Ukiangalia vijana hapo kwenye garden unaona kama wanapiga kumbe wanapiga maua. Kumbe wanapiga hela masasa. Turudi kwa wazazi na vijana wetu, kwa sababu leo siku ya familia, tunataka sasa kuwakumbusha wazazi watoto wao wako likizo, wako nini, wanakumbukaga haya. Unadhani kwa kipindi kirefu tumekuwa tunadhani masomo ya ujuzi. Mimi nakumbuka kwa masomo phone pale kwa kompyuta nini? Sawa, the world is digital right now, lakini I think the common watu tuko napewa tukimaliza shule ni computer skills. Nipi nyingine mambo nene ulinda hivi kama sio cooking. Ukiwa hakika unapigwa na cooking kwa sababu lazima ukajue kupika kwa uenda, lakini sio kwa sababu ya tenda. Sio kwa ajili ya sasa wazazi tu update wazazi kwamba jamani ujuzi ni mwingi. Nani utamaduni. Sisi wakati tunakuwa unauliza unataka kuwa nani? Daktari, si ndio? Yaani sio rahisi kusema mimi nataka kuwa mchomelea vyuma. Yaani sio rahisi sana. Mama anaweza kukwambia mkandetee vitu ndani, naona unachanganya mambo. Lakini leo tunajenga uwanja wa mpira Arusha. Unaambiwa wale wachomelea vyuma, wale technicians wa kuchomelea vyuma wamekuwa wachache kiasi kwamba inabidi wa China waombe ruhusa basi hata hao wengine afanye nini? Tuingize hata wengine kutoka nje. Niwe kwenda sehemu moja nipataje tu bodi ya filamu. Wakaniambia unajua sisi kuna masharti hapa ya kwamba mtu akija kufanya recording mbugani wapi kutoka nje lazima achukue watu kutoka ndani. Hata mpiga picha au watu sio kushika boom vitu fulani wachukue ndani. Lakini changamoto ni kwamba watu ambao wana hivyo vigezo, wana certificate hivyo vigezo hawapo. Ni mtu akijifunza kimtaani ni mshika boom mmoja hatari sana. Lakini sasa ukiombea tunamwambiaje mgeni wewe unashika boom? Na cheti una. Kwa kumbe angeenda kupata mafunzo ya mali kwenye chuo fulani cha journalism au what, akayapata tu hayo, akapewa certificate fulani, cheti fulani, angeenda pale bodi ya filamu akamwambia tunao watu wa hivyo wakapata. Kwa hiyo wazazi kwa familia bado hawajatambua kwamba
hivi vitu vidogo tunavyovizungumzia kwenye ngazi ya familia, tuanze kuwatengeneza watoto kuanzia wadogo. Nimeona leo kipindi kimoja ITV hapa, watu wanapiga gitaa, wanaimba nyimbo, nikaja kukumbuka, unajua kuna tenda za kuimba mambo ya rushwa, sio dini, na ni mamilioni jue. Zile nazo ni tenda za kuimba. Ni tenda. Mwanangu. Sauti unayo. Mimi na wewe kikundi kimoja, wewe muimbaji, ila certificate unayo. Turudi kwenye hapo, umetaja swala la vigezo kama certificate, lakini mimi nina swali juu ya masuala mengi ikija tenda, matangazo. Kuna namna mtaani tunawaaminiki kwamba wanapata watu fulani tu. Kweli hivi unavyoongea ni rahisi kama unavyozungumza, au vipo vikundi sasa tukaachia line hapa, tungekuwa na line tukaambia jamani, eti mliwahi kuomba mkaipata vipi, wakatoa na wao ya kwao mengi kabisa. Sasa wewe utueleze urahisi na ufanikiwaji kweli kwenye hizi tenda. Inawezekana ndio kinachowavunja watu moyo, hawaendi kujiunga. Challenge na njia ya kupata hizo tenda kweli zimenyoka? Okay. Sisi bana tunaishi mtaani kama nyie. Alafu tunaenda kufanya kazi. Sio kwamba tunatokea ofisini. Kwa haya yote tunayapata mtaani. Solution ipo. Sasa hivi upatikanaji wa tenda ni rahisi sana. Hakuna mtu ameshikilia tenda. Kupitia huo mfumo wa Nest ni kama ambavyo saizi mambo, niseme kitu gani? Mifumo. Kwa mfano hapa tu mkitengeneza mfumo fulani ambao ili uingie lazima ubonyeze mlango ufunguke. Asiwe mtu kapita wapi. Umenielewa? Kwa mfumo wa Nest ndio kila kitu. Kwa mtu ambaye yuko Tandaimba, sijui wapi, hana haja ya kwenda halmashauri kuomba nini? Tenda. Ukiunda kikundi chako cha watu 5 mpaka 20, unasema kwa swala la vikundi. Ukishaunda kikundi chako kikawa rasmi, unakiingiza kwenye mfumo. Taasisi yote ya serikali ikitangaza tenda, inatangaza kwenye huo mfumo. Kwa soko ni moja, mfumo wa Nest. Ikisha utangaza kwenye huo mfumo, wewe ukiingia na kikundi chako, mkiomba tenda, matokeo ya hiyo tenda inatumiwa wote, kwamba wewe umepata kwa sababu fulani, kikundi kimekosa kwa sababu fulani, si ndio? Kama mna malalamiko, pale pale kwenye mfumo kuna dirisha la kulalamika. Kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtapata tenda. Kokote mliko mtapigiwa simu bana, wewe ndio mshindi, na utaona kama mimi ndio mshindi. Halafu usimamizi wa ile kazi pia unafanyika kwenye huo mfumo. Ukimaliza, sheria inasema hivi, kikundi kikimaliza tenda yoyote ile ndani ya siku 28 baada ya kukabidhi mzigo, inatakiwa walipwe. Kwa sababu lengo si ni kuinua vikundi. Kwa hakuna kikundi ambacho kinapata tenda kwa kuambiwa, yani kwa kubebwa, kwa sababu kila kitu tunafanyia kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa hii elimu imeenda mbali mpaka tumeamua tuingie mtaani kama hivi. Ndio maana unaona sasa hivi kama au PPRA wametengeneza filamu ambayo inaonyesha maisha mtaani, watu kusalitiana, maisha ya kawaida, wamo akina Dude wamo kwenye hiyo filamu, lakini ndani yake inaonyesha harakati ya kupata tenda za serikali. Umeona? Kwa watu ambao wadada wa mtaani kabisa wa kawaida, hao tunaongezungumzia dada mnaongea kila siku. Mtu fulani kama ulivyosema, huyu mtu kuna topic wale kwenye kipindi chako kwamba alifanya maamuzi magumu ya kutoa mimba. Huenda angekuwa amepata tenda kutokana na uzoefu alionao, angemwambia huyu mtu aliyempatia ujauzito asante kwa mtoto, kwa sababu anajiweza. Kwa hiyo ukipata tenda hizo za serikali kupitia vikundi, nyie mko 5-20, si ndio? Mtajiri wenzenu. Kwa malalamiko mtaani atapungua, na sisi maisha yetu yatapungua, na ulivyopendeza kufika mtaani hamna atakiwa kuonea wivu kwa sababu naye ana hela. Unazungumza na vijana ambao wao wanachagua hizi vitu vya kujifunza vya kufanya. Mtu ukikaa pale unakuwa namna hii, au sefundi cheleani tu. Kama mwenzake akishona pale nguo anaingiza hela nyingi, sasa na hivi sikukuu zinakuja hivi. Kila mtu anataka kumshonea mwanae. Lakini kadhalika mwingine kama alivyozungumza fundi seremala, unaonekana kama unachonga tu makabati pale vitanda na nini, wanakuchukulia fundi seremala. Kumbe kuna tena nyingine ambayo unaweza ukaipata huko bila kutegemea. Kuzungumza na vijana wanaochagua kazi. Vijana mimi ambacho naweza kuambia ni kwamba niwahi kutaka kabla kawaida, kuna anko wangu mmoja niliye kumwambia natafuta nisome degree gani. Unajua ukimaliza form 6 unajidai wewe msomi, sasa nataka nisome nini? Akaambia soma chochote. Kila kitu unachofundishwa darasani, yani kilichotengenezwa kama masomo, yanahitajika huko duniani. Ila ukishasoma, wewe hakisha kwenye huo ujuzi, wakimtafuta huyo mtu mtaani wakutafute wewe. Cha kwanza. Cha pili, usitegemee ukikaa hivyo vitu vitakufuata. Leo tuna watu wanachoma nyama kwa mfano. Nikupe tu mfano. Wewe kijana unajua kuchoma nyama, una kipaji cha kuchoma nyama. Ukipata leseni za kuchoma nyama, jamani, serikali na mafestival mnayasikiaga kila siku mafestival. Hizo nyama wanatoa wapi? Ina maana ni tenda, hamna kitu kinachonunuliwa serikalini bila kuwa tenda. Mimi namwambia kijana, cha kwanza, rudisha imani yako kwamba pesa nyingi ziko serikalini. Kama kuna pesa unapata mtaani, huo ujuzi ulionao mtaani unaweza kufanya kazi na serikali na kupata mamilioni. Usimalize, yani hapo kijana.
Pesa ziko serikalini. Kwenye tenda. Certify yourself. Jenga ujuzi wako, kaombe tenda. Tunakushukuru sana mgeni wetu, umetupa mambo mazuri sana. Ikija swala la amali, nadhani si wenyewe hapa tunatamani tuunge kikundi mimi na Mwanne. Tutaunga. Tutakukaribisha siku nyingine. Mkapata tenda ya kuhamasisha watu kufanya kitu fulani. Hata kuhamasisha Mwanne tunakosaje? Kipindi cha uviko. Hadi hamasa ziko. Jamani tunashukuru. Twende dada jikoni leo Mwanne umepika nini? Keki ya mayonnaise. Keki ya mayonnaise. Mayonnaise umezoea kula kwenye chips. Mtilia na testi vipi? Kwenye vege. Mambo kwenye keki. Tukaiona keki ya mayonnaise. Tunarejea.